Kwa majina naitwa Miguna. Nimekujia unga iliko Mondi. Na kama wanaona hiyo unga itafika hapa leo, wamezuia iliko Mondi kuleta hiyo unga. Basi tuletee hiyo unga ya Venezuela, tukatai tutachukua tu. Hata hasla fund nilichukua na sio nikilipa. Sitalipa hiyo hasla fund. Sababu ni shilingi 500 utalipa na nini na utalipa na kazi. Unga nikipewa leo at least utapata nguvu ya kufanya mjengo kesho. Nanunua unga kwani? Utanunua chakula ama utalipa hasla fund? Hasla fund sitalipa. Sababu ya serikali ya Venezuela iko na mchezo kwa wananchi. Mimi niko njaa. Mimi naitwa Emperor kutoka Kibera. Mimi nimetoka Kibera huko kwote. Nikikujia unga ya Rikomondi hapa. Na unaona sasa hii tumefika hapa, hapa ni City Stadium. Kufika City Stadium, tunapata Subaru zimejaa hapa na miti za jembe. Maaskari wote Kenya wameletwa hapa juu ya unga. Hizo ni gani tena hii? Tutakula hiyo tiagas ama tutakula nini? Tutakula hiyo tiagas. Friday. Majamajo. Tuko na hasira ile mbaya. Kama sana jo. Tuko na hasira ile mbaya. Unga ndio hii. Unaona? Wamekata kutupatia unga jo. Tuko na hasira. Sisi ni mavijana jo. Tupewe unga. Angalieni unga ndio hizi jo. Wamekata kutupatia unga mbona? Kwani hizo unga wanakupatia wanapeleka wapi? Wanapeleka unga wapi? Ukweli. Wanapeleka unga wapi? Ndio nashangaa. Wanapeleka unga wapi? Tuambie. Kwani wanapeleka unga police station? Ah, tuambie tu kweli. Unga inaenda wapi? Unga inaenda wapi na unga tumeletewa? Basi swali ni moja. Wamekataa Rikomondi asitulete unga. Waende kwa Ruto mwenyewe atulete unga basi hapa tupewe. Kama wataki ya Rikomondi tupewe, waende kwa Ruto mwenyewe atulete unga yake. Hiyo ndio maneno bwana. Ndio hatuwezi ishi hivyo. Hii ni Kenya gani jo? Bidhaa imeenda juu, kila kitu iko juu. Sisi tunataka unga. Unga ikam jo. Shukran jo. Unasema unga. Tunataka tuletee unga bana. Unga bana tuko na njaa sana. Rikomondi bana kuja huku. Tumechoka na hii maisha. Angalia ile kitu nafanya hapa. Tuletee unga bana. Wewe personally unangojea unga? Mimi nangojea unga. Hata ndio nimekuja hapa nakimbiza mzigo huko ili niweze kupata unga. Unaweza sema aje mambo ya economy ya Kenya? Economy ya Kenya kusema kweli imerudi chini. Haiko poa sana vile. Hatufurahi hii maisha. Hii maisha itupeleki poa. Ni kwa baada ya kuweka Biblia chini. Sisi tukipata hii unga at least tutakuwa tuko sawa. Tuko sawa. Tunaomba tuikuje.